mambo vipi Tanzania, naitwa Ricky. Tuko katika session ya kuzingua tu. Leo tumeamua tuwapigie simu ndugu jamaa na marafiki. Na kitu ni kidogo tu, ni kuwaomba pesa na mtasikia majibu ambayo watakuwa nayo katika kitu ambacho tunakwenda kukifanya. Mimi napendaga kumuita Hawa, CEO. Dada mmoja hivi tajiri sana Dar es Salaam, anauza perfume. Manukato manukato, kwa wale ambao wamewahi kufika pale mawasiliano watakuwa wanamfahamu vizuri kabisa. Hey, mambo? Mama, vipi? Poa bwana, nimekumisi sana. Asante. Ndio unaongea nani? Unaongea na Ricky. Ricky. Naitwa Ricky Visio. Aina bango nyingine. Niko poa kabisa. Niko Morogoro. Asante sana. Nimekuwa na jambo moja. Naomba hela. Hela gani? Hela tu yoyote. Sijajua, ila naomba hela. Niko serious, wewe ni kujoke? Lini? Sijajua kwa wewe, lakini mimi naomba hela. Haya, asante sana. Okay, tunaendelea na kufind majina mengine. Nadhani dili la kwanza limekubalika. Mimi ninachotaka mambo. Poa za wewe? Niko poa kabisa. Naitwa Ricky Lotrick hapa. Naitwa Ricky au Lotrick? Ndio. Nilikuwa na shida moja. Naomba hela. Sina hela. Fine, sawa, haina shida. Bwana huyu anaitwa Rainbow Instagram. Unaweza ukamfollow ukaangalia vitu vyake. Lakini tumesoma naye, anaitwa Rahel Kaale. Rahel, mambo? Mambo? Uko poa eh? Bwana, unaongea na Lotrick hapa. Nilikuwa na shida moja. Naomba hela. Hela tu yoyote, lakini naomba hela. Sawa, nitashukuru. Asante sana. Sijajua hii namba ni yake au vipi. Ila huyu anaitwa Zuu. Ni dada ambaye anafanya ususi Dar es Salaam, pia na yeye yuko maeneo ya Kigogo. Naona haikeleni. So mimi nadhani kwa leo tuishie hapo. Nadhani mmeshaona majibu ambayo yamepatikana kwa hawa baadhi ya marafiki zangu ambao nimewapigia. Hongereni sana kwa wote ambao mmeingia kwenye mtego. Hongereni sana kwa wale wote ambao wametoka kwenye mtego. Mimi nadhani tutazidi tu kuzingua siku moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kila nitakapokuwa napata idea, tutakuwa tunafanya. Hongera sana, Merry Christmas and Happy New Year.